Wagire. Wagire. Umeona aje exam? Umerudi mapema kwani ilikuwa rahisi exam? Ai mama shigidi ah nakufa hoi wikidi ah ai mama shigidi punk fire. Wewe kwani ni class mlikuwa mani exam? As you can see I am not dead. Naona ujalala. Hai wewe unaweza lala kweli after kitu imefanyika? Hiyo kitu imefanyika ni moto. Hai. Huyu mungwana amepigwa na shoka. So, hakuna haja ya kudanganyana dunia hii. Maneno ni mapema. Ama namna gani?